Nimekuwa nikiangalia na kusikiza kwa muda mrefu Secretary General wa KOTU Atwoli, na maongezi yake hajakuwa kijenga Kenya hii. Wewe ukiambia mheshimiwa rais funja chama ambaye ilikuchagua, kwa nini wewe unjefunja KOTU ambaye ilikuchagua kuwa Secretary General, kabla rais afunje Jubilee kwenda funja hiyo KOTU yako? Na mahali umefika, uwakilishi tena wafanyikazi wa Kenya. Wewe sasa unajiwakilisha binafsi. Na sisi tunakuambia kama viongozi ambao waliunga Jubilee mkono, na asimio letu kama Jubilee ilikuwa kuunganisha wa Kenya. Ndio leo hii Jubilee ndio chama iko na viongozi kutoka sehemu zote za Kenya. Kumaanisha kuna urejeano, kuna uungano, na Kenya imerudi pamoja kupitia serikali ya Jubilee. Sisi tunaunga mheshimiwa rais Uhuru Kenyatta na maneno ya maendeleo. Juzi tulisikia yeye akisema anapinga maneno ya housing. Sasa unapinga serikali kuendeleza maendeleo, sasa unataka kutupotesha zaidi, tuvunje chama. My friend, wewe retire kwa KOTU kwanza. Na nyinyi wale watu ya Trade Union Kenya, hata nyinyi mmetuchokesha. Kwani mtu mmoja atakuwa Secretary General Kenya hii miaka nizaliwe mpaka ni retire bado wako pale? Hakuna watu wengine hii, watu ya NAT, watu ya Kenya County Workers Union? Kwani hii ma union nyingine yote hawana viongozi? Kenya tunataka ikuwe moja. Sisi tunaunga mheshimiwa rais, na sisi kama serikali za county tunamwambia the housing plan tunangoja. In fact the PS na waziri watoke Nairobi wakuje kwa makaunti to implement hii program. Hiyo ndio mambo tunataka kuendelesha mbele. Vijana wapate kazi, wale wanatoka TVET, wengine wapate subcontract ya kufanya kazi, wafanye biashara na Kenya, na nafasi za kazi zipatikane. Hii ya kuambiwa funja chama ni mambo ya kurudisha sisi nyuma.